sema la. Nasema tu kwa heshima, waopewe tu nafasi, wamalize mula wao watoke, ili waweze kupia hao kuonekana ni binadamu. Sababu deadline yao on 31st. Shukrani yangu ya pili ni kwa Governor Sakaja. For the first time in Nairobi, President, watu wa mtaa wameandikwa kazi. Watu wa mtaani wameandikwa kazi. Hiyo ni jambo lazima tumpongeze. Na kwa sababu wako hapa, ni vyema tuseme anafanya kazi na bado aongeze kufanya kazi. Nairobi yote na msupport 100% kuona kwamba ametimiza ahadi zake. Ya mwisho nataka kukushukuru kwa sababu nasikia MC anasema opposition anasema mambo ya tax. Tulisukuma tu tax, sasa at least zimepungua. Hatungeongea haingepungua, na hatukuwa tunaongea kwa ubaya. Lazima tusukume rais atupunguzie. Sisi amepunguza sasa, si makofi kwake. Nataka kushukuru rais kwa kukubali kiongozi wangu wa chama changu cha ODM, Raila Molo Odinga, kumuunga mkono kukua chairman wa AU. Sisi kama watu ODM tunasema asante kwa hiyo support unapatia ndugu yako Raila Molo Odinga. Kenya inahitaji kila mtu, makabila inahitajiana, na sisi kama wewe ndio rais wetu, lazima tukunge mkono, lazima tusimame na wewe. Bishop amesema neno moja, tukuombee. Umebeba Kenyans zaidi ya 50 million, ni kweli ya ulali, na sisi tutakuombea na kuona mahali unaweza songa, tutakusongesha na support. Na sisi tunasema tukiona kitu mbaya, tutasema rais hii ni mbaya, tusaidie tubadilishe. Kwa hivyo hatuna problem kukua kwa upinzani ili tupata hapo. Hatuna problem. Sisi tunasema rais tunakupenda, hatuna shida na wewe, na wewe ndio rais wetu na tutakuunga mkono. Kwa hivyo hiyo issue ya support our party leader tumesema asanti. Mungu akubariki. Na pia kwa watu wa Makadala through governor, rais, kuna nyumba za city council, city county ambazo tunaishi ndani. Pia ningeomba governor, watu wana wasiwasi kwa hizo manyumba. Hawajui ni gani inabomolewa, ni gani inaenda. Ningetaka mclarify kwa sababu kuna wale wameishi hapa kama bahati, kuna nyumba za city county government wameishi miaka mingi na hawajui kama zinaenda ama ziendi. Naomba uwe na mkutano na wakaaji wa Kaloleni, Botela, Jericho, Buruburu na hapa Bahati. Uclarify tu ndio watu wakuwe kwa amani. Other rais tunakupenda, karibu tena Makadala na tunakuheshimu. Pengine wengine walikuwa nafikiria Aladwa akija hapa atakuja kupiga rais. Bishop alishaniambia make sure usipige rais. Na mimi siwezi piga rais, hata nikaambia bishop hata ungeniambia sina kitu ya kumpiga sasa hii. Sasa kama ameshapatia kiongozi wangu support, mambo gani nyingine? Sio tumetosheka? So rais asante, governor karibu wakati wako. Mungu awabariki.